libade sanjerere nga Father John Makanga yopana mkulu chiku chigayaze wapanda tuzi bange spokofika wachiso vikali yeti mkulu jibade kwekiriza Saint Jude wachiso Ono ngatana tuzi wa vika jini wa Kampala Monsenyori Cha Oscar Sipanda zizi kusabe chuan kechi viwa saba sumi Kakasa wadalo na badagwa nide Oktuzi wa chiso sene jirai kizawa kristu nga balo ozanti Oboli ya utechibado ilangano muandi swa saba sumbo wechama Reverend Father Mpima chanyo dina chisumira Awa kristu lenduro nenda mwakufuga Eru uzilamule mwumasima mwubwenkanya ilane kisa Mikolo yoku mtu zijitani sitanga po zidwa Obana sulu vuna nizi wa mkwa sidwa Nena kiri za Omanidi te mpesiko vuna nizi kwa Mwokule mbira avantu wa katuanda Ngora vila ku Kristo msoso loti Omranzi elaka waka Mwakiso fikari yetu Malili te Father Makanga ya miokuweleza Na mtu mwagwa na Mzikiza na ikerezi yomu Omtukufu katolika ya bamba tume Nyatula batisi mwemu Esoniwe libi Ela ni hivira okuzotila kwa wafu Nogula mwe nirende jirija Amina Ebenga biti ya kulile nsinga zavuka msasari ya Kampala Father Joseph Lizinda na kangunde kudobozi mkune nengano kulimba na dini Kwa hivyo Father Luzina na pandemu kusaba kwa kule mdemu kwa kerezia Yao alidofu kamelewe sika mkuzo unako Kuna wapopoka Kuna wapokiti na wakiri ya pakatuliche Ngayiba sinze vifani ticha mkupa Awacho gila uli kuputa manya Wapopoka mwane mwini ya wo Kwa hivyo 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 Ye Father Charles Chigunda tegeza ngulu nakula avuka luli olomugaso enye mwekezi ya kubanga lubagata bavuka chemba kubiriza babiri bakosi bakulirira omwoyo n'omubiri bano bakubye bandi okwetolekerezia Anastasia Zem ne Shamshadi na Rujabakisa Kidegulino Rawkede TV